kusafirisha kwa muda uamuzi wa kaunti za Mombasa na Kilifi kupiga marufuku uzaji wa mogoka kwenye kaunti hizo. Na kama anavyoarifu Ian Keitani, uamuzi wa kupiga marufuku zao la mogoka umeibua maoni kinzani, huku Rais William Ruto sasa kilazimika kuingilia kati. Mdahalo kuhusiana na uamuzi wa kaunti za Mombasa na Kilifi kupiga marufuku uzaji wa zao la mogoka ukishika kasi. Uamuzi wa magavana Abdul Samad Sharif Nasser ukimlazimisha Rais William Ruto kuingilia kati swala hilo. Mahakama ya juu ya Embu hii leo imesimamisha agizo la magavana hao kwa muda. Kulingana na hakimu mkuu kwenye mahakama hiyo, kupigwa marufuku kwa uamuzi wa magavana hao utasalia hadi tarehe 8 mwezi Julai. Haya yanajiri huku Rais William Ruto kupitia ukurasa wake wa X akidokeza kufanya mazungumzo kwa njia ya simu na magavana wa Kilifi, Taita Taveta na Mombasa katika jitihada za kupata suluhu ya mgogoro huo. Ruto amedokeza kuwa magavana hao wameitikia wito wa kuhudhuria mkutano wa shikadau kuhusiana na zao hilo siku ya Jumatatu katika kaunti ya Embu. Aidha, Ruto kupitia mtandao huo amesema kuwa mkutano wa viongozi wa kisiasa kutoka kaunti zilizoathirika utafanyika wiki ijayo, Ruto akiwa mbioni kupata suluhu ya kudumu. Haya yanajiri baada ya Rais William Ruto kufanya mkutano na viongozi kutoka kaunti ya Embu hapo jana kwenye ikulu ya Nairobi, mkutano uliohudhuriwa na Gavana Cecily Mbarire na Waziri wa Kilimo Franklin Mithika Linturi. Linturi kwenye mkutano huo alisisitiza kuwa zao la mogoka sio dawa ya kulevya kulingana na sheria ya mimea wa mwaka 2013. Kwenye mkutano huo, Ruto alimwamrisha waziri huyo kuandaa kikao maalum na washikadau katika sekta hiyo ili kupata suluhu. Rais William Ruto akiwa mbioni kutafuta suluhu, wakazi wa kaunti ya Embu hii leo waliandamana kulalamikia zao hilo kupigwa marufuku, wakimtaka Rais Ruto kutafuta suluhu ya haraka. This was so unfair of Governor of Mombasa and his colleagues. You know, waking up and deciding that we are going to ban a cash crop that has over 105,000 farmers in Embu alone. In fact, if we follow that, you know, that chain, we have over a million people affected. So this was unfair. These are what we call insensitive decisions. Rais wetu William Ruto aingilie kati, angalie maslahi watu wa mogoka, aingilie kati watu wa Embu. Unajua mogoka ndio cash crop yetu, hakuna kazi nyingine tunafanyanga ni kuuza miraa. Kwenye upande mwingine, viongozi wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Garissa wamewataka magavana eneo la kaskazini mwa taifa kufuata mtindo wa wenzao kutoka eneo la pwani na kupiga marufuku uuzaji wa zao la mogoka. Tunataka governors kutoka Garissa, Wajir, Mandera, Isiolo, Tana River, Marsabit wafuate hiyo mfano, na hiyo drug isimamishwe katika hizi kaunti, kwa sababu tumemaliza afya ya watu wetu, tumemaliza elimu ya watu wetu, imemaliza rasilimali ya watu wetu, na inaongeza hata mambo ya security. Ian Keitani, Lookup TV.